And Ongena Boni, now I want you to listen to me, and to listen to me very well. Boni, achana na bibi yangu, kabisa kabisa kama utaki kufa. Ah ah, bidugeze boni mwa, nondo imukamba, eka na kibeticha kwa, eka na kibeticha kwa your boyfriend. Ya, yeah. Kune kibeticha kwa mano numizema ni mano, kune kibetini dhete. Lakini ni kitu iko kwa uwazi bwana. Eh? Utatembeaje na bibi ya watu? Hapana. Asiko utaa madharau wano. Eh? Mimi tadil na wewe. Nimekuona bro. Achana na bibi yangu kama utaki kufa. Ndio ndo ndogwa kana kibeti chako. Wewe ni mundu mimi. Nikiuta manda ndio. Ukadhi ukamanda kibeti chako. Mbona unakimbizana na bibi za wenyewe? Boni achana na bibi yangu, my friend. Kama utaki nikufanye kitu kibaya, achana na bibi yangu.